Hey, Popo. Baba ka ba? Baba ka ba? Kwa niye peke ndi mnajua kwa hii nyumba. Chon. Simu yangu imeharibika. Kwa ataka nabia angalia shida yake ni gani. Elfu tano waje nadi ujajua shida ya simu ni gani. Si ndio maana nataka baba kwa ndonge na. Haijalishi shida ni gani kama utaki ela. Zile drama gani uko nazo sasa? Business drama na kama utaki rudi kwako. Eh, hizi ni vitu gani sio naniongelesha? Sina saya nonsense. Na baba yuko. Mi ante boss now.